Rais William Ruto nekirite akenya wira nebwa kuagirithio tongeria nthiguru neoria kubanga kanju injero ya minister kiaria rikanisene mwe county ya Nyandarua. Rais noritie kinya akenya kumurombera akibangania ontububu akiuga no mwanka baritire akenya ngugi kagitene ukaumunini oweri gathigacagwa augite batete kiria kugwatanira na ntuba kuoneka kumeneria kana kinya kuruma rais. Akiaria kanisene ya AICPA ndigino county ya Nyandarua, Rais Ruto na ugete akabanganya thirikari ya webo ubwega na kudhura atongeria baraba kamutethia kumba na kiri uritingu gibwawe bubone nyuma yawe kubuta a minister bonde thirikari newe. Si mimi nimefungua ukurasa mpya. Sasa mimi nitapanga kabisa. Hii serikali iko hapa mbele. Muniombe. Ndio nipange kabisa nipate wafanyikazi watakao nisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekea na mimi na nyinyi, kwa sababu tunataka transform taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuendelea kuwa ni inchi ambayo inakopa madeni kiholela. Madeni karibu inazamisha inchi yetu, na ndio nimesema hata nimeweka jopo maalum ichunguze hii madeni. Hii madeni ya Kenya ni kiasi gani? Hii madeni ya Kenya ilifanya kazi gani? Na hii madeni ya Kenya tutazuia isiharibu nchi yetu kwa njia gani? Nongerete no mwanka ugaruru kubo kone kandhigurune. Kenya tutaisimamia vizuri mpaka Kenya hii ibadilike. Nyinyi mnajua, kwanza nyinyi wa mama, mnajua saa ya kuzaa mtoto si rahisi. Iko maneno wapo. Ndio hii transformation ya Kenya tunajaribu kuizalisha. Ndio mnaona iko msukosuko kidogo. Lakini za ile mtoto amepatikana, si mambo inakuwa sawa sawa. Na furaha inakuwa tele. Kwa hivyo msikue na wasiwasi. Huyu mtoto wa Kenya, transformation ya Kenya tutaizalisha. Na Kenya itakuja kufurahi. Antonia we munini owe rigathigacagwane amugwete mbaru kire kuthithia ugaruru kuthirikari newe. Mimi rais nikupongeze kwa yale ambayo wote unapanga kuweka Kenya kwa laini, kufuatia zile shida kidogo kidogo tumekuwa nazo. Na mimi nakuunga mkono 100% ufanye marekebisho kwa serikali yako, utafute wafanyikazi. Kwa sababu kiongozi anaweza kuwa na bidii sana vile uko na bidii. Kwa sababu mimi nikiwa msaidizi wako nina ushuhuda ya kwamba uko na bidii sana. Lakini ukikosa timu nzuri ya kukushikilia na kukusaidia, rais utapata matatizo. Kwa hivyo wewe kupitia ile decision you have made, umepata nafasi mwafaka uunde serikali, utafute watu wazuri ambaye watakusaidia. Na kuinyiria mutugo jwa kuruma rais ijo bati kudhira buru. Mimi nauliza watu wa Mlima Kenya, tafadhali tusifuate mienendo tumeona idea zingine. Watu kutukana kiongozi ambaye amechaguliwa. Nimeona jana watu wakiongea huko eneo lingine wanatukana huyu kiongozi. Huyu kiongozi ndio tulimchagua. Sisi watu ya eneo hili ni watu tuko na nidhamu na tuko na heshima na viongozi. Huyu Rais William Ruto sisi ndio tumchagua. Tumpatie heshima na tumsaidie. Akitukana na watu wengine, sisi tusiingie kwa hiyo mtego. Tumekubaliana? Rais Ruto ane arikiretie na kugwata mbaru mubango jwa gashagwa jwa kuthiria nchobi ndegene watho na ndawa chiambo gita. Mimi nataka nikubaliane na Deputy President ya kwamba pombe haramu, madawa ya kulevya, haiwezi kuendelea katika taifa letu la Kenya. Nimefanya mabadiliko pale kwa polisi. Nihakikishe ya kwamba hakuna ofisa mwingine tena ataruhusu pombe haramu iuzwe, watoto wetu waangaike, watoto wetu wakose namna, watoto wetu waishi kwa maisha mabovu ati kwa sababu ya biashara ya watu wachache.